wanaenda wale majamaa wa Azimio, wanaenda kuanza tena maandamano. Sisi tunapenda kuwaomba tafadhali, nchi yetu sasa hivi tunajaribu kuileta kwa barabara. Nchi yetu ilikuwa imezama, tulikuwa tumekopa zaidi. Imagine tulikuwa tunakopa Kenya hii, kila mwezi tulikuwa nafika tarehe 22, serikali inagundua haina pesa ya kulipa mishahara, inakopa, na inakopa kwa benki ambayo ilikuwa ya mkubwa wa nchi hii. Alafu tena ikifika next month hatujalipa hiyo deni, inabidi tulipe interest. So inafaa ukweli useme kwamba Rais William Ruto amejaribu na anajaribu kuleta nchi yetu kwa laini. Tumpatie nafasi wale ambao ni watu wa Azimio na wanataka kwenda kwa maandamano. Tungependa kuwaomba tafadhali muairishe maandamano yenu mpaka 2027, wakati tutawashinda tena ndio mwanze tena maandamano. Kwa sasa hivi mtupatie nafasi tufanye kazi. Leo nimetembea na vijana kutoka kwa chama, ningependa tu wasimame hapa. If there is any director from...